tuangazie taarifa ya usafiri hapa nchini. Nauli za magari zimeongezwa mara tatu jijini Nairobi, huku mamia ya wasafiri wakifika kwenye vituo mbalimbali vya mabasi jijini Nairobi katika harakati za dakika za mwisho mwisho za kusafiri kuelekea kwenye makazi yao ya mashambani kwa sherehe za siku kuu ya Krismasi. Wengi walikwama kwani magari machache yaliyotimiza kanuni za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 hayangeweza kushughulikia idadi kubwa ya wasafiri. Zikiwa zimesalia saa chache kabla ya sikukuu ya Krismasi, harakati za dakika za mwisho zilibainika kwenye vituo mbalimbali vya mabasi jijini Nairobi, huku wasafiri wakitafuta fursa ya kuungana na wapendwa wao katika maeneo ya mashambani. Hata hivyo, uhaba wa magari ya uchukuzi wa umma jinsi ilivyoshuhudiwa katika vituo vya Railways na T-Room uliyafanya magari machache yaliyokuwemo kuongeza nauli mara tatu. Kitambo kabla corona ingia ilikuwa 800. Saa hii imelipanda mpaka 1500. Saa hii sasa imepanda mpaka 1800. Magari ndio hakuna, halafu zenye ziko shashe nauli iko juu sana. Wahudumu hao wa matatu walitetea hatua hiyo yao, wakisema imetokana na agizo la serikali kwamba magari ya uchukuzi wa umma yabebe nusu ya idadi ya abiria ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Kutoka Nairobi kwenda mahali ingine kama Nakuru ama Eldoret ama Kitale, sasa sio kama miaka ingine juu ya hii ugonjwa. Juu sasa gari ikibeba ile pesa imebeba, haina pesa ya kuwekwa mafuta iende irudi. Juu gari saa ingine December wakati kama huu, gari huwa inaenda inarudi bila watu, dereva anakuja mwenyewe. Siku hizi imebadilika. Kwa hivyo gari ikibeba mara moja inaenda inakaa station ile ingine. Hata hivyo, sio wahudumu wote waliotaka kujinufaisha na harakati hizo za dakika za mwisho, huku kampuni ya Guardian ikitoza nauli za kawaida. Nauli zetu ni kama kawaida, hatujaongeza. Sisi ni watu tunajali sana maslahi ya mwananchi wa kawaida. Tunajua katika hali ngumu ya maisha lazima sisi zote tujali. Tunajali wa abiria wetu kwa sababu hata hivyo hawana pesa. Mabasi ya kampuni ya Modern Coast yanayoelekea Mombasa yanalalamikia athari za janga la virusi vya corona, lakini ikaelezea matumaini kwamba biashara itaimarika katika siku zijazo. Si nzuri kwa sababu abiria wanasema kwamba labda ni gari, lakini kwa sisi pia hatupati sana wajiri kulingana na vile kila kitu tunapoteza 1000. Baadhi ya wasafiri walisema kuwa harakati hizo za dakika za mwisho zinatokana na uhaba wa magari ya uchukuzi wa umma, lakini wakaelezea matumaini kwamba ni sharti wafike kwenye maeneo ya mashambani kwa sherehe hizo.